Mimi ni Stefano Ndoroba, niliongoza hapa Mhunze tangu mwaka 90 mpaka 96. Tulizindua kwaya hii mwaka 94 na ikaendelea mpaka leo. Ninaomba iweze kuchapa kazi kabisa kabisa, wanaume na wanawake wainuke kwenda nyumba kwa nyumba kuunda makundi makundi yale ya shule Sabato, kwa sababu tunapambana uovu na wema. Tusipofanya kazi, ole wetu, kwa sababu Yesu anasema fanya kazi. Kwa majina naitwa Uri Damati Azima Kenya, ni mshiriki wa kanisa la Mhunze. Kwaya hii ya Mhunze naipenda sana.